She is only 25 years, but her story carries the weight of sorrow, survival, and the silent strength. Kama si watoto wangu, kweli nilikuwa sajua. Ambia Mungu asante kwa sababu maybe alikupeaga tu nipate tu hope ya kuishi. As a little girl, her mom walked away. No goodbyes, no explanations, just absence. Her dad, the one person left to protect her, one day chose to throw her out instead. Alone and vulnerable, she became a teenage mom, forced to grow up far too fast. She later found love, or so she thought. Waliacha mambo za watoto si wao, mimi ningewacha. Lakini nilipiga hesabu ya vile mimi nimelelewa bila mama. Alafu nikapiga hesabu wao nao ni watoto wangu, tena mama yao ameshapata ulemavu, alafu tena niende niwaondokee waachagwe wakiambia hata maneno zinakaaje huko kwa hiyo boma. A marriage, a promise of stability, shattered in an instant. A speeding truck hit her, crushing not just her body, but her future. Nikaamsha hii mguu ingine ikaachwa. Sasa niliachwa hizi tiles za nyuma, juu kichwa ilikuwa imeshapita, zikanibonda, zikapita juu. Zikasianga mguu. Zikapita juu ya hiyo mguu. Doctors had no choice. Her leg had to be amputated. Hii ndio yenye ilinipata ya ajali, ndio niliona ikiwa wasi. Imenikalia. Imekubadilisha maisha. Ilibadilisha maisha. Hadi napika chakula naweka sumu. And when she needed her husband the most, he walked away. So did his family, just like everyone else had before. Today, she lives in the streets. No roof, no steady meals, just the mercy of strangers and the will to survive. But behind the pain is a voice that deserves to be heard. This is Mary Wanjiko's story. Habari yako mama? Nzuri. Mko aje? Niko poa. Unafeel aje? Nafeel vizuri kuwaona. Hata sisi tumefurahia. Pengine ukiangalia watu, naweza waambia wewe ni nani na wajue tuko na nani leo. Mimi naitwa Mary. Sehemu huko Kilamba. Na baba yangu John. Mama yangu ambaye mwenye simjui, yeye alinizaa akaniacha nikiwa na miezi 9. Sasa baba yangu akiniambia wakati nilijielea kumuuliza mama, nikiwa na miezi 9, sasa yeye akanilea, akanipeleka shule primary, nikasoma kutoka nursery hadi standard 7. Nika drop out kwa sababu ya mateso. Mateso kutoka kwa dada? Kutoka kwa mama mwenye alioa. Alikuwa anakufanyia nini? Huyo tulikuwa na brother yangu, juu tuliachagwa tukiwa wawili, brother mkubwa. Yeye alikuwa tukitokea kama shuleni, tunatumwa usiku saa 2 tuende tukatafute kuni kwa msituni. Sasa hiyo nyinyi wadogo? Sasa hizo mimi nilikuwa grade 3. Sasa kutoka hapo mateso nilikuwa grade 3. Brother yangu na yeye alikuwa grade 5. Lakini sasa yeye akapotea mbele. Kaenda Nairobi. Huko. Kukaa maisha ya town. Unaona? Kama chokora? Mshaionana tena? Sijaimuona tena kutoka hiyo wakati mpaka saa hizi. Hata hajui kile kilitokea kwa maisha yangu, juu sasa unaona nikipata ajali. Na dada? Baba yangu na yeye akanifukuza. Yaani wakatufukuza tu. Sasa yeye alikuja akanifukuza. Hajawahi watafuta hata sasa? Hata hajawahi tutafuta. Alifukuza brother yangu, ni yeye alipotea. Mimi na mimi niliachwa huko, na mimi wakanifukuza wakiwa na huyo mama. Na huyo mama alikuwa na watoto wengine? Alikuja akapata watoto wengine hapo. Hapo na watoto, alikuja akapata watoto 13. Sasa sisi
tukakosa maana kwa hiyo familia kwa sababu mama yetu hakuwa irudi, aliendanga tu hivyo na miguu, hata hajawahi rudi tena. Na hakuna hata relative wa mama mwenye uliwahi jua? Hata auntie, mkazi? Hakuna kabisa. Imagine hakuna hadi hata mmoja. Sasa mimi nikakaa hivyo na mabeste huko hivyo. Tukienda shule Kinamba sasa. Tunaenda shule na wao. Nilikuwa natoka Kinamba ninaenda shule highway. Naivasha inaitangwa Naivasha highway. Sasa nilikuwa naenda kusomea. Sasa nikasoma kiwa tu kwa kina rafiki yangu, tulikuwa tunakaa naye kwao. So mama yake amepost. Wakanikubalia kulingana na mashida zenye nilimuelezea. Juu sasa nilitumanga nipotee nyumbani, ni baba yangu alikuwa anataka kunishika. So unaona mimi sasa venye aliona venye amefanya hiyo kitu, ndio unajua sasa yeye anakuja na mahasira, anajifanya ni mimi nimekosea ndio wanifukuze. Lakini sasa mimi vile nilienda nikaripoti hiyo mambo, ikaenda hivyo ikaisha. Sasa mimi sikurudi huko tena. Kutoka hiyo siku sijawahi rudi huko tena. Mpaka sasa nilikuwa tu mdogo. Mpaka saa hizi venye nilipata ajali bado sijawahi rudi huko. Lakini alikuja akaniangalia, baba yangu alikuja akaniangalia hospitali, akanipata kidogo before hata akuangalie. After ushamaliza shule kule mwali ulikuwa unaishi kwa rafiki yako, ulienda wapi? Sasa huko venye sasa ile mambo ya kuzurura hivyo, una mtu mwenye anakuangalia na ile guardian una mimi tulikuwa tu tunazurura huko. Mimi nikapata hadi niko na mimba. Sasa tukikaa tu na yeye bado ndio nikapata niko na kwa mzazi wake. Nilikuwa saizo nilikuwa 7, nilikuwa na miaka 15. Juu nilisoma nikiwa nimechelewa, alafu zile mashida nilikuwa nimerudia darasa moja. Sasa nilikuwa 15 years. Rafiki yangu ni yeye alikuja akaniambia, Nyeri naona kaa hivi na hii. Nikamwambia wewe bua tena unaweza mbabu. Alikuwa anakuambia unakaa aje? Ati wewe ni kama uko na mimba, unaona marafiki hakuna kunificha. Niambia wewe nikamwambia wewe bua tena na hizo mambo hii. Umetoa wapi nini? Unaona sasa hizo hata niko na utoto tu bado tuondo. Sasa mimi nikakaa hivyo, nikakuja nikaona yenyewe kitu inakuwa nikakuja nikaona guy kumbe ni ukweli. Huko unajua uko na mimba. Ule mtu ulipata mimba yake ama mwenye alikupatia mimba, mlikuwa na uhusiano wa kimapenzi ama mlikuwa na tulikuwa tunaenda na rafiki yangu tunalala huko. Sasa yeye tulikuwa tunalala hivyo, tuseme tulikuwa tunaenda tunalala kwa wa vijana hivyo tu bure. Sasa tumekosa kuenda kwao. Tumeenda soko. Tulikuwa tunaenda soko kutafuta chakula huko. Tunaenda tunaokota maviazi, mayai, tulikuwa tunaenda tukiokota vitu huko. Sasa wakati nilikuja nikapata hiyo mimba na huyo kijana, ni venye tu tulikuwa tunaenda tunararara au kichelewa panda kwao kwa nyumba. Sasa naona kabla tuendelee hapa tunaweza ingia ndani. Najua watu watashangaa tunaingia huku wapi, utatuelezea baadaye. Hiyo pepo ni mingi lisamo usichoki. So aka ndo ka first born Kenya ulipata at 15? Aka first born nikatuma kaenda huko kwa tunaenda kuangalia nini ya food. Nilikatuma kanaitwa Valentine Merisa. Ni kasichana? Haya. Pale kasokenda. Sasa utaingia sasa? Dari pita. Mbanye ulipata hiyo mimba, huyu mwenye mimba hakukushughulikia hata kidogo. Ulikuwa na survive aje? Tulikuwa tunaenda huko kwa soko tukitafuta chakula mpaka wakati ilifika miezi 6 nikapatana na huyo kijana sasa mwingine juu ule yeye aliendaga hivyo na akawachana na hizo story. Hata mimi mwenyewe nikashindwa sasa hata mimi vile nitamwambia, na mimi bado nikawachana. Sasa vile nilipatana na huyo kijana mwingine alikuwa anafanya kazi huku juu Kwale. Akanipatia, akaniambia, akaanzia kunishughulikia, akaanzia nikimwambia kitu ananipatia, ananiuliza nataka nini, akanibaia mpaka shoe, unaona, tunguo twa mtoto ananibaia.
Mimi nikaona huyu kijana ni mzuri, kuna venye tunaweza saidiana. Nikahama sasa, nikaenda kukaa na yeye. Sasa tukaanzia kukaa kama bibi na bwana. Tulikaa na yeye, tukakaa like miaka 4. Ukiwa kwake? Mtoto wangu tuliachana na yeye, mtoto wangu akiwa na miaka 4. Sasa yeye alikuwa Mluya, alienda akatafuta Mluya wako akamari. Akakuacha sasa na mtoto? Sasa mtoto hayuko hapa? Valentine, anaitwa Valentine. Ako wapi? Nilimtuma aende huko kwenye tunaendaka kwa hao mama marafiki zetu wenye wanatupea chakula, tunaenda tuna nini, wanatuhurumia tu, wanatupea kitu yenye hata wanahurumia watoto wangu sana. Hao ndio wanatuma nipatia. Wanawapeanga wako na mahoteli ama? Kwa mahoteli na kwa maduka. So yako uko sokoni anaomba? Juu nilikuwa najua venye tulikuwa tumeongea, sasa nikasema wacha nimtume uningoje. Nikugoje. Ako how old? Ako na miaka saizi, ako na miaka 10. Haendangi shule? Shule aliachaka wakati nilitokaga huko kwa baba yao watoto wangu wengine. Juu alikuwa anasomea huko. Alikuwa anasomea huko. Tulikuwa tunaishi Rongonot na baba yao watoto wangu wawili. Tulikuwa tunaishi, saa aliacha shule wakati tulifukuza kwa hiyo boma. Kaambia nitoke huko, wakasema hata watoto si wao na wanawafanana. Lakini walisema watoto si wao, niache kukuja kuwaletea mashida wakati nilipata ajali, unaona? Kidogo. Huko venye mlihamia huko Valentine, mbona hajapata shule huko? Huko sasa kama hata kitu ya kukula unaomba. Nguo zenyewe unaenda unaomba. Yaani kila kitu ni kuomba. Na kwa ngumu hata kuketa masomo. Alafu unaona huyo mtoto wangu bado ananisaidia sana nikiwa na hao watoto wawili. So pananisaidia sana kuwa take care bado. Juu sasa kama huko tukienda kutembea, tunaenda kutembea tukitafuta chakula. Sasa unaona mimi saizi communication yangu mimi mwenyewe nijue venye nitajibalance. Bado watoto ndo wao ni wadogo wanarukaruka hivi. Sasa unaona hao watoto wangu wakiwa hapo karibu bado. Sasa mimi naona tu nikae tu na wao tu venye Mungu ameniwezesha kukaa na wao, lakini namwamini siku moja atakuja tu na atanisaidia. Okay. So amen. Ule Mluya akakuacha akaenda akaoa Mluya mwingine? Akaenda akaoa Mluya mwingine. Na mimi nikaanzia sasa maisha ya kujikaisha. Sasa saa hizo nilikuwa tu mzima, sikuwa nimepata ajali, sikuwa nimekatwa mguu. Nikawachana na yeye na mimi pia. Saa hizo nishakuwa hadi na akili, sasa niko mama, unaona. Saa hizo nilikuwa na miaka 20 sasa, 20 years. Nikaanzia kujikaisha. Ndio tukapatana sasa na baba yao watoto wangu wawili. Na yeye pia ni mtu nilikuwa najua. Sasa ni ile tu kuongea nini, tukakuja kuelewana. Na yeye pia akaanzia kusaidia mtoto wangu. Anamlea, akampeleka shuleni. Akampeleka shule. Kila kitu ikakuwa iko sawa. Na mimi saa hizo naona mtoto amekuwa mkubwa. Nikaanzia kukaa na huyo kama bwana yako. Nikapata mimba. Lakini ni mimba tu venye nilipata mimba ndio nikaamua. Nilikuwa yangu ilikuwa imeisha nguvu. Juu ilikuwa ya 5 years. Sasa tukakaa na yeye wiki 2 nikasikia. Sasa hizo naona saa hizo at least uko mwerevu utaweza kujua hizo mambo kaa hizo. Nikajua, nikaenda test. Nikaenda nikabai, nikakuja kwa nyumba. Akiwa tu hapo, alikuwa ametokea kazi, sasa nikaongojea wakati ametokea kazi nikapima. Ndio akaona, akafurahia. Sasa tukakaa na yeye kabisa vizuri. Tukapata hadi mtoto, nikampatia mtoto wa pili, mtoto wangu wa 3. Alikuwa amekupeleka kwao? Tulikuwa tumeenda kwao. Hata huko kwenye tulikuwa tunaishi ndio au washikane na au madada zake wanifukuze ni kwao.
nyumbani, lakini mamake alikuwa amekufa na babake. Sasa tukakaa nikiwa kwa harakati biashara. Mimi nilikuwa nafanya biashara nikiwa huko, vibarua hadi kwa mashamba naenda, yani ile kujitolea. Unataka ukae maisha mzuri, so lazima ujitole. Lazima ujitume ukae, ndio ukae vizuri venye unataka. Juu hakuna kitu yenye sikukuanga nayo. Nilikuwa nimekaa vizuri sana huko. Saa nikakuja nikapata ajali, nilikanyangiwa kwa barabara ya Mai Mahiu, hiyo ya matrela. Nilikuwa natembea tu kando ya barabara. Sasa sijui akili zangu venye zilikuwa, lakini unaona ile nini trela ikikuja kuovertake inasimama, ikakuja ikaniangusha chini, kichwa vile ilipita. Juu mimi nilikuwa natembea kwa pavement. Nikaanguka, sasa venye nilistuka nikaamuka hii mguu hivi niliachwa. Juu unaona huyo dereva ni kama alikuwa bado na kisirani, ama kulikuwa tu na mambo yenye ilikuwa ihappen, unaona. Nikaamsha hii mguu, hii ingine ikaachwa. Sasa venye iliachwa hizi tiles za nyuma, juu kichwa ilikuwa imeshapita, zikanibonda, zikapita juu. Zikasianga mguu. Zikapita juu ya hiyo mguu. Ebu tuchoree picha hiyo siku. Ulikuwa unaenda na huko kufanya nini? Ulikuwa umejipanga aje? Ndo nilikuwa nikitokea ni kibarua. Nilikuwa natokea kibarua nikipanda kwa nyumba. Saa nikipanda, si nimekwambia tulikuwa tunakaa huko Rongonot kwa kina mzee, ni huko Rongonot, kuna kuango huko Rongonot. Saa niko kambi, mimi nimetoka tumepata pesa zangu, ndio hiyo sasa nikipanda masaa ya jioni ndio niende kufanya shughuli za nyumba. Nikakanyangiwa hapo hivyo. na mguu yako ikasiagwa. Na mguu yangu ikasiagwa ikaisha. Iliisha hapo instantly. Yani ilikuwa tu nyama, ilikuwa nyama. Lakini sasa hiyo ndio iliumia. Lakini sasa venye juu ya hii kukanyangwa nini zikageuka. Ikanigeuza, ikapigisha hii ingine kwa rami bado. Ingine ikagongwa na rami, ikavunjika. Sasa ilikuwa imefungwa plasta, imekatwa. Sasa nilikuwa tu nimekatwa hivyo. Hata nilikuwa naogopa kukula juu sitaki kusumbua watu. Juu wakuenda wakumwagia uchafu, unaona. Sasa naogopa hadi kukula, nakaa tu hivyo. Naweka maji ya chakula kuweka juu kizunguzungu na una damu imemwagika, imetoka. Hiyo siku venye huyo driver alikukanyanga alisimama? Alikuwa tense. Ilikuwa hit and run? Venye aliona hivyo juu ni kusimama alikuwa anasimama, ni kupaka alikuwa anapaka, na mimi nilikuwa pavement. Aliona, alisikia, unaona venye unasikia umekanyanga kitu. Sasa alisikia, maybe aliangalilia akaona amekanyanga mtu mimi nilipata, mimi juu nilijisahau. Wapi walikupeleka hosi? Nilikuja nikajipata sasa hospitali. Hosi gani? District, Naivasha district. Nikajipata nimelazwa huko. Sasa uko nani alikuwa anakuangalia? Sikuwa nimeona mguu yangu venye inakaa. Hapo ndipo nilikuja nikapata nimeshafanyiwa first aid. Siamini. Mguu imeenda. Nilikuwa naona nikaa naota mpaka nalala najaribu niamke. Juu naona hii ni usingizi. Lakini venye niliona hata baba yao wakakuja hospitali. Naona mimi niko district, niko kwa emergency kwanza juu daktari walikuwa wamegoma. Sasa kuna hata madaktari. Nikabebwa, nikapelekwa kwa nyumba. Hiyo ni lini? Hiyo ilikuwa Thursday accident. Sasa Thursday jioni juu siwezi admitiwa. Ndio baba mtoto alikuja? Baba watoto wako alikuja? Sasa nikapelekwa Friday ndio nikarudi hospitali. Ndio nilikuwa nimepelekwa kwa nyumba. Nikarudi Friday venye nilirudi
nikawabembeleza. Mimi nikakataa, nikawaambia waende waniache huko waende. Juu sasa hao madaktari wanasema waizi nitengeneza. Huko nimeenda nimeambiwa deposit ya 40k na hata na sina. Hata hiyo 10 yenyewe sina. Nikawaambia wanirudishe tu ya serikali, wakanirudisha hiyo ya hospitali ya serikali. Nikawaambia waende waniache hapo kwa gari ama mkiniingisha emergency niache nyinyi muende watatu wakinishughulikia. Na ndivyo walifanya. Kuna hiyo part yenye ulituambia after ushafukuzwa kwenu ndo the next time uliona babako kwa hosi. Alikuja siku gani na ulihisi aje kumuona? Wakati nilipata ajali niliona ni kama ako concern. Nikaona bado kumbe tu anakumbuka ako na mtoto hivyo. Sasa mliongea nini? Alikuja tu akaniuliza vile kuliendelea, hizo kuongea mambo ya matibabu. Sasa yeye hata alikuwa mtu wa kwanza kusema niende nikae kwa nyumba, lakini mimi akakuta alikuwa anataka nikae na hiyo mguu ikiwa hivyo, hii mguu imetoka, alikuwa nikae na hiyo piece ati hivyo venye nimebaki. Lakini daktari mwingine akakuja akaniambia mwenye sasa alitafutwa bado na marafiki zangu, alitafutwa kuja anitereke theater. Huyo daktari ni alinichanua akaniambia hii mguu unaweza pata mguu ingine unaweza vaga. Kakubali katwe? Nikakubali, nikapata hopes. Nikamwambia ni sawa, mimi nikaweka sign signature. Kasema tu ni sawa venye Mungu, juu mimi nimeweka Mungu mbele ya mambo yote, wacha watafanya venye anaona ni vizuri. Sasa mguu umekatwa na umerudi kwa bona yako, mliishi aje? Venye nilienda huko sasa, kabla hao madada zake wakuja, yeye ni mtoto wa mwisho kwao na ni yeye kijana kwao, wako watoto watatu. Sasa yeye kuna venye mimi naonaga venye anakuanga amebebewa akili na madada zake wakubwa. Sasa wao wanakuwa yani ni watu wenye wamejiweza unaona. Sasa hao venye wanamwambia yeye anafanya juu hata yeye akiwaitisha kitu wanampea. Sasa unaona siwezi kuitisha kitu unanipea na mimi sifanyi vile unaniambia unaona. Sasa mimi nikamuelewa tu, nikawachana naye, nikasema siku yenye atakuja kufunguka macho labda atakuja kutukumbuka na atakuja kukumbuka watoto wake. Before mfukuze mlikuwa sawa? Alikuwa anakuangalia, anakushughulikia? Hata alikuwa anakuja hospitali na ananiletea food. Kwa hivyo kenye tunaelewa ukituelezea hii story, venye ulitoka hosi immediately kama una mguu, atosharudi kwa bwanako, sasa ndo mashida ikaanza. Sasa hizo mashida za yani anaona ni kama nimekwambia nilikuwa naenda, hata wakati nilipata ajali mimi nilikuwa tu nimeenda kutafuta. Nilikuwa kujitolea, unaona, kujituma kwa familia, hadi wewe unasimama na bwana wewe unasimama na familia yako pia. Sasa anaona ni kama mambo inaanzia kurudi nyuma, ni kama sasa nianzia mimi wapi, atanianzia aje? Alafu yeye anajua mimi kwetu, anajua mimi sina mama aliendaga, anajua huyu mwakama na anajua mimi huko siwezi enda. So unaona hata akiambiwa hata akufukuze, ana ile second thought ya kujiuliza huyu ni mama ya watoto wangu ataenda wapi? Wameanza kukuja kusema sijui watoto wanafuanana na nani, sijui watoto si wake, sijui unaona. Na mbeleni hao ndio walikuwa mbele kusema huyu venye nilimzalia first born wake, ni hao walikuwa mbele kusema venye huyo mtoto afanana kwao. Anafanana na baba yake. Sasa hizo imeanzia imekuja imeuka tena, sijui ati anafuanana hata kai huko sijui nini. Mimi nikasikia vibaya, nikamwambia mimi badala ya kuniingililia watoto wangu, wacha waniingililie mimi. Na juu mimi nimeishi yani na mashida kutoka nizaliwe. Mimi saizi niliwaambia tu hivyo nikiwa nimekasirika, mimi saizi siziona shida Nikaumezoea. Niliwaambia mimi hata mama yangu simjui, mimi nimelelewa na mashida tu throughout. Yani nikaza kurushiwa unaona. Jikuondokei. Penye nienda kukuondokea ndo hizi zingine. Unaona? Lakini naona ilikuwa worse. Hii ndio hii ilinipata ya ajali ndio niliona ikiwa worse. Imenikalia
Imenibadilishia maisha. Hadi napika chakula naweka sumu. Napata mtu anakuja. Ni kama tu Mungu amemtuma. Saa hizo unaona anakuja anaongea mambo. Anakupea hopes na hajui kenye umefanya. Sasa saa hizo mkichukuana muende na huko hizo unaona mtaenda na huko mchangamke nini. Na yako. Unarudi kama mawazo zimepunguza. Umepunguza at least mawazo. Saa hizo labda amekuja ameniita, amenipeleka huko, amenitia ka shopping, amenibeba, amenileta na ka shopping. Unaona? Saa hizo at least unatulia. Unaona at least uko na kakitu ka kupea watoto. Okay, venye unatoka kwa bwana wako after mshafukuzwa. Unienda wapi? Hapo ndipo nilienda kwa huyo rafiki yangu. Anakaa huku mbele. Kunaitwa anakaa huko engineer. Ukaanza kuishi huko? Tulikuwa tunaishi na yeye huko. Nikiishi huko, bwana yake wakaanza kukosana na yeye. Sawa wakikosana na bwana yake na uko hapo unajua utaona utajiambia ni wewe. Na saa hizo hata unaona mtu venye anakurespond yake. Wewe ni mtu mwingine unajijazia tu mambo hata kama hufai kujijazia mambo zingine. Yaani venye ulikuja ukapata hiyo bomba na venye sasa saa hizo. Nikaona tu wacha niende nikapigage nikazungukage tu nitoke huko kwake nizunguke. Si ndio nikakuja nikajipata tena nimekuja huku. Nikienda kuomba huko hivyo nikaona hapa hivi pako na hii nyumba. Alafu nikaangalia hapo nikipitia hapo hivyo ndio nikaona. Lakini hapa ndipo kuna kaburi. Wenye walikuwa wanaishi hapa kwani walikufa. Familia kamcha hizo pale. Na kulikuwa saa hizo ni jioni kuna baridi. Nikakuja nikakaa hapa. Nikakaa tu hivyo hata hakuna kitu tulikuwa tunafanya. Nikaanzia saa hizo na wazazi nawaweka busy yani kuwaonyesha hakuna. Hutaki kuwaonyesha kuna shida. Nawaonyesha tu mambo iko sawa. Hiyo ni miezi 3 imeisha. Wakiwa tu sasa nimetulia tu hivyo hapa. Sana kujaga masaa ya kujificha hivyo juu. Si mimi sijuagi hata wenye wanaishi hapa. Wenye wasinini simu kusema kuna mtu wanaonaga huku. Unaona? Rudi ukuje utolewe na huna mahali pa kuenda. Sasa tena unaweza anzia kufikiria kufanya nini? Mchana unashindanga wapi ukifanya nini? Saa mchana tunashinda huko hivyo kwenye nilituma kasichana kangu tunashindana na huko tunaenda tu kutafuta lishe, tumanguo, nikienda huko naosha watoto wangu, nawaosha tu kwa kambi. Juu siwezi kuja kwako nikuambie tu nisaidie tu maji nioshe uninyime. Unaona yenyewe. Hata mimi wakati nilikuwa nakaa vizuri singenyimanga mtu. Hata sikuwahi nyima mtu hata akinibishia mlango. Sana naombaga Mungu sana Usinyimuke. Ama nisikufe tu hivi na mashida. Mungu tu anisaidie. Hizo mashida nimezipitia tu ziondoke. Hiyo ndio naombaga Mungu. Ninaumwa. Nimesema. Kile maisha imekuwa hii. Hapa naona hata hakuna room. Hakuna hata mlango, hakuna dirisha. Usiku mnafanyanga aje? Tunakuwa tu tumepanga hivi. Tumepanga hapa. Na hizi hakuna mattress? Ni hizi magunia nilikuwa nimeota majani. Hebu nione. Umeweka majani ndani gunia? Hizi magunia nilikuwa nimeota. Umepanga hizi ni kama mizizi. Hebu nione. So ni kama yenye kuna mchanga? Ndio bwana inakuwa. Hebu kidogo hivi tuonyeshe kidogo ndio tuone. Ndio maana inafinya juu kana mama. Alafu umekelea gunia. Alafu sasa juu ndio umekelea hizi show. Lakini kuna shida. Huko juu. Alafu sasa hii ni nini? Naiweka hivi juu ya mawingu. Usiku. Sasa unaona nikitengeneza hapa.
watoto wangu wakijieka hapo ndani, mimi nasikia niko sawa. Na wewe sasa unalala wapi hapo? Sasa mimi nasonga sasa hapo hivi kando yao. Hata nakuwa saa zingine nilikuwa nimelala hivi. Kwa umelinda hapo? Nikiwa nimelala hivi nikiangalia juu ya moto, hii moto juu ya watoto juu ya baridi usiku. Unajipatanga umelala kwa umeketi? Juu ya kunini moto watoto wapate baridi juu ya kifua. Unaona sasa mimi nilipaka hiyo allergy ya kifua juu ya baridi. Hiyo baridi ya huku sio kama hiyo ya huko Rongono. Ya huku ni kali. So unawaprotect sana nawatandikia hizo. Sina manguo nawavalisha kama zote. Hizo zenye nimewatoa hizi. Nguo nimewatoa asubuhi. Wanavanga kaa ngapi? Nawavalisha longi hata 5. Nawavalisha longi, kila mtu anavaa longi 4. Na jackets? Jackets Wanavaa kaa ngapi? Jacket wanavaa sweta 3 ndani plus kuna shati sasa na jacket 2 ama sweta na jacket. Unajua mna vitu za kujifunika? Vitu za kujifunika mtu saa unawavalisha hadi huku kwa miguu juu ya baridi. Na hiyo chupa ya maji unatoa wapi? Nilikuwa nimetoka kuomba. Hii maji niliomba. Na naombaga maji nakuja nayo hapa juu watu wapendagi ni hii. Watoto wapendagi maji huku juu ya baridi. Alafu hata mimi sisikiagi vizuri nikikunywa maji sana huku juu ya baridi. Saa kama saa hizi mchana venye naona kajua hivyo, at least ndio mtu asikia kakiu na kunywa maji. Kuna upepo? Sasa kama hiyo kuoga ndio nimekuambia tunaenda tunaogea na huko hivyo kwa kambi. Kisha watoto wanaoga pia? Hata unafua nguo yenye ulikuwa umevaa na unairudisha tu. Ikiwa baridi? Sasa utanuka. Umepata maji huku unajua huku unaona hakuna. Saa unaona at least utafua na umeoga utavaa. Na unaona hiyo baridi ya huku sasa shida ya kifua haiwezi niishia. Ni kazi ni kukohoa tu kifua kuuma. Juu hizo baridi ukiwa umechanganisha hiki na Ngong inakuwa na baridi sana. Mtu anaangalia mimi anaweza uliza juu babako aliwahi kuja kukuangalia hosi venye ulifukuzwa huko saa yenye unateseka huku kwa streets, mbona hukuwahi fikiria maybe ku reach out to him? Yeye ni alikuwa mtu wa kwanza yani hajawahi nitakia yani maisha mzuri. Mimi hata sionagi kama ni birthday yangu. Hata tu mtu mwingine ninaona huko nje tu aniulize ninasema mimi sina baba. Hata mama. Juu hata mama yangu sijawahi muona unaona. Mimi hata mtu anaweza niuliza niseme tu sina wazazi. Sasa hakuna mtu mwenye amenisaidia. Wote tu ni kufurahia mashida. Huyu baba yangu mwenye niliachiwa mwenye sasa ninajua saa hizi anafurahia mashida. Sasa alikuwa anataka niachwe na hiyo pisi ya mguu nisaidie na nini. Na anajua kuna kuwaga na hii mwili ya kuvaa kifishi. So nataka tu niishi tu hivyo ile ulemavu mbaya kabisa. Sasa utatembea aje hata ukiwa na kamguu kamekaa hivi. Wakati nilikatwa hata hakuwahi kuja hospitali kuniangalia. Mwenye ilikatwa huku? Ni kama alikuwa anajua tu ni kama alikuwa anajua tu itakuja kukua sawa. Sasa aliambiaga hata huyo baba ya watoto wangu akamwambia alikuwa anamlazimisha hadi ampelekee mahali. Ngoja. Huyu baba mwenye umesema alitaka alikuwa anataka kunipiga. After hata ushatoroka venye alishajua uko na bwana sasa, alikuwa anamlazimisha akulipe mahali. Na anajua kuwa wamejiweza. Wamejiweza. Sasa alikuwa anamlazimisha amletee nini? Na madada zake walikuwanga wamenunua hadi mbuzi. Mimi nikawaambia mimi sijui kwetu. Wakupelekee? Nikaambiwa itakuwa mbaya kwa mambo ya desturi ya Kikuyu. Nikaambiwa hiyo ni mbaya kupeleka mahali yako kwa mama wa kambo. Wananitakia mabaya. Tutakufa ama watoto wangu watakuwa vizuzu. Mimi nikawaambia mimi sijui kwetu na hawezi nilazimisha. Wakaachana nazo. Kwa hivyo kitu yenye tuna understand tukisikiza hii story venye ulipelekwa kwa kina bwanako mlikuwa sawa na hata hawa in-laws wako?
kabisa. Hadi walikuwa wanakuja huko juu ni home kwao na wao wanaishi Nairobi. Sasa walikuwa wanatoka wanakuja kutembea, wanapata huko nimelimani, wanakuja tunakaa vizuri, wananiletea vitu, wanakuja mtupata huyu mtoto walikujaga pia Kumwona. walikuwa wanakuja, tulikuwa tunakaa vizuri sana. Sasa mimi naonaga wakati wa shida ni kama saa hizo sasa ndio mimi najiona niko peke yangu. Kutoka nikiwa mdogo imagine nikiwa tu mdogo sionagi. Sahii uko na marafiki? Saa hizi tuseme tu niko na hao wananisaidiaga na kenye wamepata. Juu nao si venye wamejiweza. Sasa kama huyo mwenye anakaa anakaa huku Engineer. huyo mwenye anaishi engineer, huyo sasa ni yeye naonaga akiniokolea, lakini si nimekwambia mzee wake alikosana na yeye, walikuwa wakosana tu ya vile tuko huko mimi na watoto wangu. Sasa tungeenda mahali. Sasa saa hizo nimekaa tu hivyo umenyenyekea. Naenda huko naomba nakuja nao, lakini nimekuja nayo nakuja nawaletea hapo tukiwa wote. Juu na mimi sikukuwa nakaa hapo, nilikuwa najua tu Mungu hawezi ninyima. Nilikuwa natoka naenda naomba. Ndio hapo tu narudi tu wasa naona. Tukajaribu kutafuta venye niliweza saidika, venye naweza pata hadi miguu ya kuvaa. Kwenye nilikuwa nimeitwa niende nikapimwe hiyo mguu. Tena nikapika nikaambiwa nimechelewa. Lini? Jana? Jana. Sasa hizo nilikuwa nimetumia fare. Na nilikuwa huyo tu ni yeye, imagine alikuja akanipatia juu tulikuwa tumetafuta na yeye. Rafiki yako wa engineer? Ni alikuwa amekutafutia hao watu wenye walikuwa wanafaa kukuweka mguu? Hospitali. Kwa tumetafuta na hizo nini tulikuwa tumetafuta na yeye. Juu bado kuna rafiki yangu yeye anaga mguu. Anakuwa yeye yake inaga hii magoti. Inaga magoti. Sasa huyo ni yeye alinipea namba za hao watu wa hospitali. Aliendanga huko akawekagwa mguu pia yeye. Bure ama unalipa? Bure? Haya. Akawekagwa mguu bure. Sasa unaona na mimi nikaongea na wao nikawaelezea. Wakaniambia niende nilikuwa niende last week. Nikakosa fare. Rafiki yangu na yeye hakukuwa na fare. Venye alipata si ndio akakuja jana akanipatia fare na akanisaidia simu. Akaniambia niende nikirudi nitamrudishia. Nikamwambia nikipata nitakurudishia. Hiyo fare? Mungu atusaidie nipate hata hiyo mguu. Nitarudi hata kutafuta huku vibarua, hata kazi tu rahisi kabla hata ijazoea mwili. Kidogo tu at least saa hizo unajua unaweza kubalance. Hata unaweza uzaga tu vitu mahali ama tu waru unaweka hivyo ama tu mahindi unachomea watu hivyo. Nijitegemee. Unapata kashilingi kako. Saa hizo hata mtu ukiitwa na mtu na anataka kukusaidia na unajua utapata kafare hata yako na huyo mtu atakusaidia sana. Mtu anaangalia atashindwa. Umesema kwa bwanako walikuwa wamejiweza. Anaweza shangaa kwa nini hukuacha watoto huko? Walianza mambo za watoto si wao. Mimi ningewaacha. Lakini nilipiga hesabu ya venye mimi nimelelewa bila mama. Alafu nikapiga hesabu wao na hao ni watoto wangu, tena mama yao ameshapata ulemavu, alafu tena niende niondokee waachawe wakiambia hata maneno zinakaa aje huko kwa hiyo bond. Hata unasikia tu mtu amekutusi tu kikitu amekuambianisha na mama yako. Unaona? Nikapiga hesabu kaa hizo marafiki zangu bado na wao wakaniambia venye wataweza tutakaa hivi. Kenye tutapata ni sawa, tukikosa hatuwezi kufa siku moja, Mungu kesho atatulipa. Nikasema wacha
nilimchukua watoto wangu nikuje tu nikae na wao kwenye nitemba kukaa na wao. Najua utu tuwili ni tudogo, lakini huyo mkubwa maybe by the time mlikuwa mnatoka kwa baba yao alikuwa anaelewa. Ulimuelezea aje? Sasa tutakuwa tunaishi kwa daddy, so tunaishi hapa kwa streets. Yeye mwenyewe hawakukuwa wanamficha kitu. Yaani wanasema tu vitu tu mtoto akiwa hapo wajali. Hata huyo baba yao. Si wakujali ati watakuita tatafu wakuambiririe hivyo. Wanakuambiriria hapo hata kama ni kukupiga anakupiga tu mtoto akiwa hapo ameangalia. Kama first born unataka kumuona. Anajua hizo vitu zote ameelewa. Yeye ana-understand. Sasa yeye ni anakuwaga yaani ananipeanga hope still. Kama si hao watoto wangu kweli ningekuwa nishajiua. Ambia Mungu asante kwa sababu maybe alinipeanga tu nipate tu hope ya kuishi. Mazi mtu uzaliwe na shida ulelewe na shida. Watoto wako wale na shida juu unaona ni kama wewe. Ndio wananipea hope. Just nikimwangalia tu akisurvive hivyo ama akiamka asubuhi analala tunaamka. Hata kasichana kangu. Nasikianga nikiwa kama saizi. Saizi dunia si mzuri. Saizi mtu unaweza patana na mambo mingi sana. Sasa kama mimi naona mzazi wangu na ni babangu na alikuwa anataka kunidhulumu nikiwa mdogo. So ni imagine huyo msichana wangu kama saizi na sina hata ile nguvu ya kumfightia. Nasikia ikiwa ngumu sana. Wewe umetuambia ndio upate mtoto wako wa kwanza ulipata kwa hiyo harakati ya kutafuta? Ya kutafuta tu tukiwa kwa mashida tu. Huwa unamprotect aje ama huwa unamwambia aje? Sasa mimi namwambianga tu Mungu acha tu nikwambie ukweli na hata mtoto wangu tu mimi namwambianga. Mwambie mama. Kitu yoyote ama mtu yoyote akufanyie akukasirishe ama ukasirike. Ukuje tu uniambie. Mimi nakuwa nimejitolea afadhali nikufe lakini siwezi taka mtoto wangu astruggle vile nilistruggle. Siwezi taka. Heri nikufe ama mtu akufe. Lakini mimi siwezi taka mtoto wangu apitie ama akuwe na ile hiyo nini Apitite. atoe hiyo ushuhuda hiyo kama yenye mimi natoa Esther. Siwezi penda. Naomba Mungu sana. Kuwa na maisha different. Tofauti sana sana na yangu. Tofauti. Kwa sababu kama ni mtu mwingine ama kama ni kaa huyo mtoto wangu. Kusema kweli hata kaa ni kukufa ningekuwa nishajinyonga kitambo. Lakini venye nilipata mtoto wa kwanza nikiwa myangu. Naambia Mungu. Mungu ni yeye alituma nipate huyo mtoto. Na ni kama alinipeanga hope ya maisha. Juu mimi hope imekufa tu mara mingi. Kila saa unafikiria tu sasa hata naishi lakini nikigeuka hivi naona mtoto wangu ndio huyu nageuka hivi naona ndio na tena naanzia kufikiria sasa venye atakula venye atavaa unaona. Na sasa hiyo kitu ya kufikiria ati sijui maisha itakuwa aje inaniondokea kwanza nakaa busy nikiwatafutia nikijua venye watasurvive. Saizi unajua sasa ile akili yenye ilikuwa imekuingia umesha give up unapoondokea kwanza. Unatulia unakuwa busy kujua mtoto wako atakula nini na atavaa nini. Sasa mimi mambo ya masomo sijui ya nini hizo vitu mimi naonaga hizo ni mambo naona ikiwa mambo tu kubwa kwangu yani siwezi yani mimi mwenyewe. But unatamani watoto wako wasome. Lakini sana kama siwezi taka akae maisha yenye nilikaa. Natamani tu mtoto wangu asome. Watoto wasome mpaka tu penye
hao wenyewe tu mpaka penye watasikia wametosheka, wapate kazi mzuri ama yani tu hata hao wenyewe tu wakae maisha mzuri, si mimi hata wanieke, hao wenyewe wakae maisha mzuri, hata wasikae. Sasa hii si maisha, si maisha. Na hata ndio maana siwezi taka kushinda hapa. Natokaga tu hapa hivi nikiamka asubuhi mimi nishapanga watoto wangu nawavalisha, tushatoka tunaenda kambi. Afadhali tushinde huko tukizurura. Juu huko at least uko na watu, kuna watu huko, mnakaa hapo mnakula story, ukienda kwa mama hawezi kunipa hata maji ya kuoga. Mama mwenzako sasa hizo amezaa na watoto hawezi kunyima kasabuni kenye mtoga tu na uache hapo. Unaona, kuna vitu zingine wasichana huhitaji, unapatangaje? Tuseme kama ni time yako, zile siku zako unafanyanga nini? Sasa labda niende nitafute tu kitu elimisha kitu Kama kitu elimisha, lakini niende huko nitoe huko kwa kambi kinguo kenye kimeisha nikuje nitumie tu hapa hivi, nakata tu polepole mpaka inishike. Sasa naenda huko hivyo nachoma huko, yani hivyo nilizoea kukaa hivyo, nilizoea kufanya hivyo kwa sababu ya mashida na kwa sababu si kutaka kwangu, ni kujikuta nimejikuta hapo umeyuko mimi mwenyewe nimejikuta. Mimi naweza taka tena maisha, hakuna mwenye anaweza taka ati kukaa maisha ile mimi nakaa kwa ile, hakuna mwenye anaweza taka ati akose ndugu vile nilikuja nikaamka siku moja nikajipata sina ndugu. Hakuna mwenye anaweza taka, kila mtu anataka tu mazuri mom. Lakini mimi nakuwa nimekubali na naomba Mungu takosa ndio unasa huku kwa mtandao ama hata kwa njia tunapatanga mama anaomba na watoto, tunasema kwa nini anatumia watoto, kwa nini asijitume? Hebu tueleweshe, mtu anakuanga amesukumwa hadi wapi ndio uende ukaombe na watoto wako? Sasa kama umesukumwa, tuseme kulingana sasa na mimi situations zenye nimepitia, mimi siwezi simama mahali kujaji mtu na kitu yenye anafanya, hata kama amekaa chini anaomba na mtoto ama anatembea kama bomu akiomba na mtoto ama na watoto wake, mimi nasema siwezi kuijudge. Juu nitakuwa na judge Mungu mwenye amempatia hiyo maisha. Hiyo si yeye nitakuwa na judge, ni mwenye amempatia hiyo maisha na naishi ni yeye nitakuwa na judge. Juu sisi hakuna kitu yenye sisi tunaweza kujipea. Sisi tunaongojeana tu Mungu atupe. Na sasa mimi huwa nakaa tu nikiwa nimemwamini. Tena nakuja nakaa tena naona ni kama amefunga, ni kama amelala, ni kama amefunga macho anioni. Juu saa hizo shida imekupiga hivi. Sasa mama kama huyo mwenye anaenda kuomba kwa boma za watu na mtoto wake, yeye labda anakuwa amesukumwa na mambo zingine hata mingi sana, hata mimi mwenyewe sasa niketisha chini tena niambie na sahau na yangu tena nianze kuona yake. Unaona, Usha experience hiyo? Nimeipatana na mtu experience watu kadhaa. Wanakunyima, wanakufukuza, hata anakuambia ana, lakini haizi kukuambia kwa nini uendi kutafuta, si hata anaona venye uko ni watoto sana kwambia na shida huku mnasumbua watu sijui nini. Umeomba sana hizo miaka zenye umeomba, ungekuwa umejipanga na hizo zenye unapata. Na saa hizo hata hajui umepata ajali siku gani. Mimi nimepata ajali last year, hata ndio saa hizi nimeanzia kuomba huku. Naweza kuwa nimepata ati kitu yenye hata itanisupport ati hata niweza kuchukua kanyumba mahali nikae na watoto, siwezi
Juu saa hizo unapata tu chakula. Ukienda kwa hizo hoteli wanakuwekea chakula nini. Ukienda kwa mtu kwa nyumba anakupea tu nguo. Si pesa. Hata akikupatia pesa labda akupatie 50. 50 utachanga 50 siku ngapi? Fiti ya nyumba. Si nyingi unatumia tu hata hizo zenye tumepata. Senye hujapata kitu kabisa. Kuna siku zenye mmelala njaa. Hata si mara moja. Watoto unawaambianga nini? Saa hizo hata naambia saa hizo msichana wangu ameweka hapa tukuni. Nawekaga hapa hivi. Sinajua tu usingizi itawashika na akisha moto hapo nawaambia wangojee niende Tafuta food. niende duka nikuje nipike. Sasa hizo wanazubaa wanalala. Wakilala na mimi naendelea tu kuweka moto ikuwe joto. Unajua saa hizo ukiwa njaa unasikia baridi sana. Saa hizo sasa ndio unataka joto. Sasa hizo naweka moto hapa hivi joto inakuwa mob. At least saa hizo hata nakuja nakaa hapa hivi na wao nakuta kumekucha. Sasa hizo najua kumekucha utaamka mapema niwatayarishe haraka. Nitoke na wao tuende kando. Saa hizo wataenda wapate chai. Wewe kama msichana mdogo ile time ulikuwa shule, ulikuwa na picture maisha yako itakuwa aje? Nilikuwa napiga maisha ya kifahari. Ya kibamu. Maisha ya kifahari nilikuwa na kwanza mimi nilikuwa nataka nikuwe daktari. Lakini venye nilikuja nikapata kuchoose zenye mtu ama kuona passion yenye wewe unaweza kuwa nayo. Yaani unaweza fanya kazi ni hii. Mimi nikaona kama mimi naweza passion yangu naweza preach. Ngoja kuwa pastor. Nihubiri. Sasa hata naona mambo zingine zinanipatana ni za shetani kuniondoa karibu na nisipite yaani nione shida nizo mingi sana hata Mungu hayuko. Lakini sasa unaona kulingana na ile uaminifu yangu yenye mimi nakuanga nayo alafu kulingana na vision yenye mimi nilikuwa nimeishi kuishi. Sasa hiyo kitu inanipeanga bado nguvu. Juu hakuna venye naweza kuja tu mahali ati nimeanzia kuwahubiria nini na nimetoka kwa maisha ya kifahari. Saa hizo nimekula mashida, nimepitia hapa, nimelala kwa kibanda, nimelala hata kwa ukuta nimeketi tu hivyo. Saa hizo at least utakuwa, unaona hata nilipata ajali, Mungu si aliniokoa. Si ningekufa, ni kichwa ingekanyagwa. Saa hizo at least unaweza pata hata vitu zingine ni za kupitia tu, unaweza kuja hivyo nipitie tu. Lakini siku moja ama siku sijui venye Mungu anaweza fanya. Nipate wish yangu venye mimi hajamalizana na wewe. At least anataka maybe aone strongness, how strong venye niko strong. Lakini nikianza kuvumilia hata Mungu anisaidia. Atakusaidia, imagine. Atakusaidia. Saidia kwa shida tu ziniondoke mimi nitamserve tena. Nikiwa nimejitolea na kwa nguvu lakini sitababaika. Na sitasikia nikiwa weak. Juu already ashanifanya nikuwe strong. Senye uko frustrated kabisa. Ushawahi try kupigia baba ya watoto wako? Maybe umwambie manzi hapa sasa imenilemea come through. Hata time yenye alikuwa anatumia nilikuwa najua alitupa hii inashukua inashindanga off. Alichange hadi namba. So huwezi mpata. Labda niende na huko lakini saizi siwezi pata hiyo ni ya kwenda na huko hivyo ni kurudi na huko. Na kenye kilinitoa pale kitu ilikuwa imeniumiza. Yaani iliniumiza roho kabisa. Wakiingilia hata mambo ya watoto wangu wakanikasirisha kabisa. Nikasema hata wacha niwaondolee hata watoto karibu na wao. Tena nikastruggle na watoto wangu. Afadhali mama yangu angestruggle na mimi juu labda singekuwa nakaa maisha kama hiyo yanakaa kama angenilea unaona. Na mimi siwezi taka niache watoto wangu pia wakuje na hao wasemage venye mimi nasema mimi nasemanga. Afadhali tu nivurutane tu na wao kwenye kote nitaenda hata kama ni kwa shimo acha tu tuende tuanguke lakini kwa hii dunia
waache. Labda sasa kama hiyo siku ya ajali ningeishara singekuwa na fun. Lakini unajua ujuage mzazi wako ako pale, si ako mahali fulani wa fulani anakuwa anaendeleaga vizuri na wewe uko mahali kama hapa ni kuteseka. Hii inaumanga. So unaona hata kama nikanyangu nikakufa, at least nimezikwa. Wanaona hiyo kaburi wanasema kama mama yetu angekuwa hai. Si kama mama yetu angekuwa hapa ati anatumia, angekuwa hai. Unaona? Afadhali sasa kama hiyo. Lakini ati mimi niende niwaache. Wewe nini inakupatianga nguvu? Kwa sababu story yako ni nzito sana. Kitu yenye inanipatia nguvu ni ya watoto wangu. Peke yake hakuna kitu kingine. Hao ndio wananipea nguvu nikiamka naona yenyewe tu. Mungu ameniamsha na amewaamsha. Anataka tu niendelee na kazi ya kuwaangalia tu. Hata kama ninawaangalia tu na macho, at least naweza toa sauti. Mtu wa Mungu anaweza nisikia ama unaona? Anaweza nisikia nikitoa sauti juu ya watoto wangu. Wanataka hii ama wanataka hii. Watu wa Mungu wakosagi sehemu zote. Unaweza pata tu mtu amekusaidia na venye umemuomba. Ameona huna uwezo amekusaidia. Juu kama ungekuwa na uwezo si ungefanya. Si hata ningemuomba kitu ingine kubwa kuliko hiyo. Ama kazi. Unaona? Kama mimi sasa napenda sana kazi. Kazi napenda. Sikuzali yangu nikiwa mjini. Yaani kwa maisha yangu. Unajituma. Napenda sana kazi. Kuna watu naweza taka kama maybe wanaweza kuwa wanaangalia hii episode. Uniambie unaweza waambia nini? One, ni mama yako. Unajua huwezi jua maybe ako hai mahali. Na huwezi jua, na uliwahi jua sababu za yeye kukuacha? Sijawahi jua hata sababu ya aende. Lakini baba yangu ni aliniambia, lakini nikaona tu ni mambo anajitafutia. Aliniambia wakati alikuwa anafanya kazi KWS, akaanguka na hizo pikipiki akiwa patrol. Sasa venye aliumiaga ati ndio mama yangu akaonaga ati aende. Akamwacha? Unaamini hiyo? Siamini. Nasikizaga tu na nanyamaza. Sasa mama angekuwa anawatch episode ungetaka ajue nini? Mama yangu mwenye hata sijui hata sura hata sijawahi muona. Mimi hata sina kitu, siwezi pata kitu ya kumwambia. Nasikia vibaya sana. Nasikia yani hasira ndani yangu. Nasikia yani niko na maswali mingi sana za kumuuliza, lakini hiyo nguvu sina ya kumuuliza. Hiyo nguvu sina ya kumuuliza. Juu mimi sioni sababu yeyote yenye inaweza tuma utupe mtoto wako forever. Juu ni kama hizo miaka 25 zenye nimeishi ni kama tu forever kwa. Uko 25 years? Wow. Na unaonanga kama angekuacha maisha yangu ingekuwa different? Naona maisha yangu ingekuwa different sana. Juu hata kwa shule mimi hata nilikuwa napata zawadi mingi sana kwa sababu nilikuwa nakuja namba 1, 2. Nikiwa nimeanguka sana labda namba 5. Saa hizo kuna watoto wameingia shule wajanja saa hizo unaona. Ama saa zile si attend kwa shule. Saa hizo napata nimekuja huko hivyo namba 5. So unaona hata ningekuwa naye karibu. Maisha yangu ingekuwa imeenda mbali. Ingekuwa vizuri. Unajua saa hizo angekuwa ananiangalia nini? Kama sasa vile mimi naangalia aka kasichana kangu. Na imagine narudisha memory nyuma naangalia kama ni mimi tu ningepataka tu mama yangu tu akiniangalia hivyo. Wallahi singekuwa hapa. Mungu wangu angekuwa, mama yangu angekuwa amesimama na mimi. Plus sasa Mungu wangu, lakini tuseme aje? Sasa mimi naweza sema aje na aliniacha. Na dad mwenye alikufukuza. Na dad mwenye alikufukuza. Sasa yeye tu akae tu, yeye aendelee tu na maisha yake hivyo tu venye. Juu siwezi mlazimisha nikuwe mtoto wake, ama mimi ni mtoto wake, lakini siwezi mlazimisha ati akuwe baba ama nimuite baba. Unaona? Juu already mimi nisha grow na yeye ashanifukuza. Sasa mimi nitamwambia aje? Ulimsamehea? Hiyo kitu iliondoka kwa roho yangu, hata hakuna kitu
Hakuna kitu iko kwa roho yangu juu ya hivyo venye alikuanga anataka kunifanyia. Hata hivyo venye alinifukuzaga pia sina kitu kwa roho yangu kwa sababu yake. Saizi vitu zenye ziko kwa roho yangu ni venye watoto wangu wanaweza kaa maisha mzuri, venye ninaweza pata hata mguu ya kulilia kuvaa hiyo. Hizo vitu ndizo saizi tu nazifikiria. Ndio. Hizo ndizo vitu zenye naweza kimbizana nazo nikitafuta. Nikitafutia watoto wangu maisha poa, masomo. Na nikimbizane tu nipate at least au ka artificial niachae kutoka sana. At least hapo naweza furahia sana. Hiyo tu ndio kitu yenye kwa roho yangu yenye naweza omba. Na kwa watoto wako, kama nimeona kama hako kadogo kako na love sana na mama. Katoto kadogo kananipendaga sana. Wote watoto wangu wananipendaga tu hivyo. Juu wanaona mama yao hawezi waacha. Au wengine wote, hata kasichana kangu kakubwa kanajuaga hivi. Au wengine wote nawaambia, wengine wote watakuacha. Unaona mimi sitakuacha venye niliachagwa. Mimi namwambia mimi niliachagwa na mamangu. Ambia mimi sitakuacha venye niliachagwa ama niwaache. Nitaishi tu na nyinyi mpaka siku yenye nyinyi wenyewe mtajisimamia. Hakuna siku yenye nitaiwaachilia. Si ndio? Na Mungu atakuweka, si ndio mama? Mungu ataniweka. Na asante sana kwa kukuwa strong for your kids. Najua si rahisi yake. Si rahisi hiyo safari. Si rahisi. Hata sisi hatujaingia kwa viatu zako, lakini kufika hapa kwa ground tunaweza tell si rahisi. Si rahisi. Na yetu ni kukuwish all the best, na tunahope hata mtu mwenye anaangalia any help yenye unaweza taka utasaidika, si ndio? Kwa hivyo ukiangalia ile kamera unaweza sema unaweza taka kusaidika aje leo na pia watakupata aje. Naomba tu mwenye anaweza nisaidia na ile mguu ya kiatu ya kuvaa, ama mwenye anaweza simama na watoto wangu wasome, na nipata tu kanyumba mahali pazuri pa kuishi na watoto wangu. Hata saizi kuanzia tu kunyesha tu watoto wangu nashika mikono nikienda kwa majirani yaani najifanya tu ninapita kuanzia tu at least nijikinge mvua ishe. Lakini siwaambii ni mimi. Mwenye tu anaweza jitolea tu anisaidia through hizo at least zipungue tu kidogo, watakaa zitaisha. At least hiyo Mungu inaweza nisaidia. Nikiweza pata kabiashara, kazi kabiashara tu hivi nipige at least mahali penye na settle na nafanya hiyo kazi ya kuchoma waru ama mahindi ama hata kupika utoto chipu. At least unaingiza kashilingi kako. Mimi naweza furahia sana mtu akiweza ni support na hiyo. Ndoka kwa hii maisha ya streets. Nitoke kwa hiyo maisha ya kwenda kuomba kwa mahoteli za wenyewe ama kwa duka za wenyewe, kwa nyumba za wenyewe. Baby, hapa unaonanga kama mko safe? Mina kitu yenye naombaga ama kitu yenye naogopa sana ni watu wakuje kujua ati mimi nakaanga hapa. Ndio maana natokanga hapa mapema. Juu sitakangi watu wajue. Juu unajua watu si wote wazuri. Bado kuna watu wanaweza kukupangia vitu mbaya, unaona? Sasa mimi naomba tu Mungu aishi kuniprotect haki. Asiwache tu mashida zingine zinishike kwa sababu mimi ni kujiwa. So wanaweza kupata aje? Sasa mimi huku Kinangop, huku ni hapa ni Kirima, na namba zangu za simu. Sema. Sini hiyo ni mpya nilikwambia nimenunua. Haujui kwa kichwa? Okay, nitawekea. Si ndio? Hiyo mpya. Juu tuna hope. Sijui nani anaona, sijui nani anaangalia, si ndio? Si tuna hope to God ataguza mtu na kitu ita happen. Si ndio? Ni hivyo. Kuna kitu kingine nataka kutuambia yenye nasikia sijakuuliza? Nasikia ni sawa. Nasikia kwa mawazo nimetulia. Kwa sababu naamini Mungu. Kwenye umeniambia mmetoka ni mbali. Na bado kwenye mmefika ni mbali, si ndio?
na si kuwalipa, nilikuwa nawalipa. Huyo Mungu mwenye amewapea hiyo nguvu, na mimi pia nipe nguvu ya kuvumilia makubwa yenye atanifanyia ama yenye nitapata. Amen. Yeye mwenyewe atakuguza, hata wewe ama aguze, Mungu tu ataguza mwenye ataguza, tutasaidika na watoto wangu. Ndio, hiyo ndo maombi yetu na tunakuwish all the best. Sasa hata sina words zingine za kuongezea. Mungu tu awaangalie, si ndio? Na sina ngoja sana nikuje kuona hata mlipata nyumba na kila kitu. That is my prayer, that is my wish. Amen. Ni sawa sawa? Amen. Okay, asante. Asante. And to you, our viewer, thank you for sticking with us up to this point of today's episode. I will pin her number on the pinned comment below, and also I'll put it on the screen. Until next time, my name is Njeremasi. Just keep it tuko.